na Margaret Perpetua Omuhinda itakaofanyika mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu 2021 katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Andrea. Akiwepo mtu miongoni mwenu ajuae sababu au zuio la haki ndoa hii kubarikiwa kanisani, inampasa kusema. Hii ni mara ya pili ya kutangaza. Ni nani mwenye ako na sababu kataza harusi? Inua mkono kama uko na sababu ya kukataza harusi. Mama Petronila nakataza. Bwana asifiwe. Amen. Ni siku ya pili tumetangaza bansi ya mtoto huyu. Napenda kutoa tangazo kuhusu kubariki ndoa kati ya David Ombuni na Margaret Perpetua itakayofanyika mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 2021 katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Andrea. Akiwepo yote miongoni mwenu ajuae sababu au zuio la haki ndoa hii kubarikiwa kanisani, inampasa kusema. Inampasa kusema. Hii ni mara ya pili ya kutangaza. Ni siku ya pili. Hakuna. Nangoja siku ya tatu. Bwana wabariki. Amen. Bwana wabariki. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu wa baraka. Yeah. Yesu wa baraka. Yeah. Yesu wa baraka. Yeah.